Jina langu ni Martin Saidi Muhando. Mimi ni mbunifu wa mambo mbalimbali. Hapa nipo kwenye shamba la moja la utafiti la watu wa India, Mangalore. Sasa ninafanya tafiti mbalimbali. Leo niko katika utafiti wa chombo kinachoonyesha mwelekeo wa upepo. Chombo hiki ni chombo muhimu sana katika kujua kwamba upepo unaelekea wapi. Na huwa tunaweka rekodi kujua kwamba upepo kwa mwezi huu umeelekea labda kaskazini mashariki au kusini magharibi au kokote kule ulikoelekea. Tunaweka rekodi kwa wiki, kwa siku, kwa wiki. Tukiamka asubuhi, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka mchana, tunaweka rekodi mbalimbali. Kwa sababu hili shamba ni shamba ambalo liko wazi sana, kwa hiyo eneo hili linapita upepo sana. Hapa tuko katika mpakani wa nchi mbalimbali. Sasa kuna upepo sana, ni jangwa, hata watu wengi wamekimbia. Lakini kutokana tafiti ambazo tunafanya sasa, tunalima. Wengine wanalima lakini mazao yanaanguka kwa ajili ya upepo, kwa sababu hawajui kalenda maalumu kwamba katika mwezi fulani upepo unaelekea wapi, kwa muda fulani upepo unaelekea wapi. Hasa migomba inaanguka, inastawi sana lakini inaanguka. Mahindi yanastawi sana lakini inaanguka. Mimea mingi sana, miti ambayo inaota hapa ni miti ya ajabu sana, ina mizizi kama mipingo na mpingo hapa unaota. Kwa hiyo hichi chombo kama unavyokiona pale juu kinatuonyesha sasa hivi kwamba upepo unatoka kusini magharibi kuelekea kaskazini magharibi kuelekea kusini magharibi. Hapo ndicho chombo kinachotuonyesha. Ndio maana unaona kuna zile alfabeti ambazo zimeandika north, west, south, inaonyesha hapa tulipo. Kusini iko kushoto kwangu, magharibi iko kulia kwangu, kusini iko mbele yangu na nyuma yangu ni kaskazini. Sasa hapa inatuonyesha kwamba upepo unatoka kaskazini kuelekea kusini, ndipo ulipokomea. Ina maana mara ya mwisho upepo ulipiga kutoka kaskazini kuelekea kusini. Na kidogo inacheza kama ni kusini mashariki, lakini pia kimewaka tena, kinatuonyesha mwelekeo kwamba bado upepo unatoka kaskazini kuelekea kusini. Hapo ndipo ilivyosemwa katika msalaba huo, ikituonyesha kwamba ni kutoka kaskazini kuelekea kusini ndio mara mwisho upepo ulipiga, na sasa imenyamaza. Hebu tujaribu kuangalia tena kama upepo utabadilika, tutaona chombo chetu kitaanza tena kutuonyesha. Hapo bado inatuonyesha kwamba upepo unatoka sasa kusini, kaskazini kuelekea kusini, lakini pia inaelekea kama kusini magharibi. Unataka kuna point chache sana kutoka kusini magharibi. Ina maana kwamba haijakaa sawa kwamba upepo hapo ulipo unatoka kaskazini kuelekea kusini, bali upepo sasa unatoka kaskazini mashariki kuelekea kusini magharibi. Kwa point inazidi kutuonyesha, mashine inazidi kutuonyesha, mtambo wetu unatuonyesha. Huu ni mtambo wa ubunifu kwa kweli, hakuna kitu ambacho tumeagiza kutoka Ulaya. Ingine nimechukua vifaa kutoka kwenye mafagio, lakini najaribu kununua mafagio mapya. Nimechukua hizi conduiti ambazo ni special kwa ajili ya ujenzi wa umeme, kuchimbia umeme katika magorofa, ni hizi nyeupe. Hii ni pipe ya kawaida ambayo ni PVC ya inchi mbili, na inchi mbili nadhani au moja na nusu, na nimetumia gundi kwa sasa kwa sababu ninakijaribu kifaa, baadaye nitakiimarisha kiwe imara. Upepo unatuonyesha kwamba sasa unatoka kaskazini magharibi, lakini fluctuation ni kubwa kwa sababu eneo hili kwa kweli upepo huo unasumbua sana. Lakini inatuwezesha kujua kwamba sasa hivi upepo unaelekea wapi, na pia tuna remote yake digital ambayo itakuonyesha kwamba upepo unakwenda kwa kasi gani kwa dakika. Mara nyingi sana hapa tunapata 175 mpaka 200, 213, 15, 17 mara nyingi sana. Lakini ukizidi hapo, hasa ukitokea katika nchi yetu ya jirani hapa, hii milima unaoona mlima ule pale, pale ni nchi ya jirani ya Tanzania. Pale sio Tanzania. Unayoona milima ya huku kushoto kwangu, hii hapa ni milima ya Tanzania. Kwa hiyo hapa tuko katika valley fulani ambayo tumezungukwa na milima kote pande zote za dunia, tumezibwa. Lakini ajabu kwamba upepo
mvua zinyeshi kwa sababu zinapelekwa mbali na hii milima. Kama unavyoona jaribu wingu lilivyo jeusi juu, lakini hapa hiyo ni mvua inaelekea katika mpakani mbali sana, inakwenda kunyesha nchi za nje. Hapa hainyeshi. Lakini pia kupitia hichi kipimo, mwendo wa upepo kadiri unavyogeuka kutokana na rekodi zetu, tunaweza kujua kwamba leo hapa mvua inanyesha. Na pia tunaweza kujua mwezi gani mvua itanyesha na kwenye tarehe ngapi, kwa sababu tunaweka rekodi mara kwa mara. Hiki ni chombo cha ubunifu ambacho nimekibuni mimi mtaalamu wako Martin Saidi Muhando. Napenda utafiti, napenda tutafiti. Nambari yangu ni 0715990308. Pia napatikana kwenye YouTube ukiandika Martin Muhando. Pia ninayo page ya Facebook ambayo inaitwa Kimani. Unaweza kunipata huko kote. Mimi ni mbunifu. Ninafanya vitu vingi sana. Leo ninakuonyesha hichi kifaa ambacho kama tukiamua kukiagiza kutoka Marekani au Uingereza au Ireland au Ujerumani, kwa kweli panga pangua kwenye 800,000 au milioni moja mpaka na 800,000 zingetutoka. Lakini leo kupitia vitu tu vya kawaida na okota kile na okota akili yangu inaniambia hiki na hiki ukiunganisha utapata kitu fulani. Kwa hiyo tumepata hii kwa gharama labda ya shilingi 2,000 mpaka labda 5,000 tu. Haina thamani. Lakini tungeagiza milioni moja na mpaka cha bei chini kabisa cha kichina na 800,000. Kwa hiyo huu ni ubunifu, na waziri juzi ameongelea mambo akifungua mambo ya chuo cha kisayansi akisema wanasayansi hawatopata cheti mpaka wabuni vitu fulani ambavyo vitasaidia nchi. Sisi tumeshaanza kubuni hivi vitu ambavyo vinasaidia wakulima, vinasaidia kijiji, vinasaidia wilaya, baadaye hata mkoa, kwa sababu ukikiweka mahali pazuri ambako pamekaa vizuri, kwa kweli inaweza kukuonyesha mpaka hali ya mkoa mzima. Kwa hiyo mimi nasema Mungu awabariki. Tuombeane jamani. Huu ni ufunuo tu wa Mungu. Hii ni kazi ya Mungu, sio akili ya binadamu, kwa sababu hata jinsi inavyofanya kazi, inafanya kazi sawa sawa na mpangilio wa kimungu. Ni mpangilio wa kimungu. Siwezi nikaiforce. Inaforsiwa na uumbaji wa Mungu, upepo unavyotembea. Asante sana. Ninakukaribisha katika kituo chetu cha sayansi na ubunifu. Mungu akubariki. Asante.